yeye ni namba moja, kwa maana mpaka kuweka bango sio upepo unavuma upande wake, lakini wewe ndio umechukua ile tuzo kubwa kabisa. Kwa kila mtu ana maono yake, yeye atadai hivyo na mwingine atadai vingine. Kwa mwisho wa siku kila mtu ana furaha, maisha yanaendelea. Umealikika kwenye iftari ya Nifa. Unaondoka na kitu gani? Kwanza shibe, pili connection. Unajua unakutana na watu, kila mtu anafanya kitu chake, na network, labda mmeweza kusaidiana kwenye kazi pia. Kwa hiyo inajenga network ya watu wengi zaidi. Ulikuwa na partner wako karibu kabisa, akikoroga chai na ukifurahia mkinong'onezana. Nini mlikuwa mnazungumza kwenye iftari leo? Kusema watu, unajua ukiwa na mpenzi lazima mseme watu. Mtu wigi limekaa vibaya unasema na vitu vingine personal. Kwa hiyo kuniambia wewe na mkeo mlikuwa mnapiga umbea kwenye iftari? Tunapigaga sana kiukweli. Kumweka mke wako public? Hata nisipomweka bado naigiza naye, kwa public ataenda kutongoza, atatongoza vile vile. Kwa hiyo mwisho wa siku decision hata umbane vipi, akidecide vibaya amedecide, na mimi nikidecide vibaya nimedecide. Mtu yote anaweza karibu. Tumeona jinsi ambavyo mlikuwa karibu, lakini tumeona jinsi ambavyo mmeshiriki. Ni kitu gani kipi ambacho mmekiona leo mkasema tunaondoka nacho kama familia, na sisi tunaenda kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kuweka maisha yetu kwenye mstari mzuri kufikia mafanikio makubwa? Kila unapokutana na watu wanaofanya vitu tofauti tofauti, unaangalia level ya branding, level ya biashara waliofikia. Labda mimi unajua kuna level kwa namna ya kipesa, labda huyu biashara yake mtaji wake milioni 50, huyu 100, huyu bilioni, huyu ngapi. Kwa hiyo unaangalia, unajifunza maneno anayoongea kwenye zile stories za kawaida zile, unajua mentality yake imekaaje. Kwa hiyo hilo linasaidia sana na wewe kukuza unachokifanya. Na Nifa amealika watu wengi, of course walioalikwa wengi ni wateja wake. Wewe connection ulipataje mpaka kupata mwaliko huu? Na urafiki wenu ulianzaje kama ni marafiki? Okay, urafiki nadhani ukaribu ulianza kabla ya mimi kujua. Kuna siku nilipost content kuhusu Nifa, afu akanicheki DM. Mimi kuja kucheki nikakuta, hiyo ilikuwa mwaka jana, nikakuta alishani congratulate kwenye ushindi wangu wa 2021. Kwa miaka mitatu yote nilikuwa sikuona hiyo congratulation. Kwa hiyo ukaribu ulianza kitambo bila mimi kujua. Kwa hiyo sasa hivi ndo umezidi. Na usually ni post kupata kunipa invitation, kwa hiyo nimeipokea, nimekuja kupiga vitu, namshukuru. Na siku ambayo ulikuta DM ya Nifa na ukagundua kwamba ni miaka mingi pia alikuwa ashaku DM kukupongeza, siku uliyokuta akili yako iliwaza nini? Na ulifanya nini kuikumbuka ile siku ya kwanza ambayo alituma, ambayo kuona kwa muda mrefu hiyo appreciation? Yani ni mtu ambaye nimegundua ni mtu ambaye ukifanya kitu kizuri yupo open kukwambia kwamba umefanya kitu kizuri, yani ana appreciate sana. Kwa hiyo ni swala zuri, unaona okay, ni mtu famous, mtu mashuhuri, anapiga biashara, mfanya biashara mzuri, kwa akicongratulate kitu akikiona inaleta thamani zaidi. Mimi nataka tuzungumzie pale mwanzoni kwenye tuzo. Baada ya tuzo ilikuwa jina la Kipotoshe inatajwa sana mpaka Baba Levo akasema. Unadhani wewe Kipotoshe alistahili kupata tuzo? Kwenye stand up labda kungekuwa na debate kidogo, lakini huku kwingine angetuachia. Unamzungumziaje? Mbaya sana kwenye stand up. Kwingine huku sio sana, ila kwenye stand up mzuri sana. Tukiachana na zile tuzo ambazo zimetoka zote, kama wewe ndio ungekuwa mtu wa tuzo, game changer ingeenda kwa nani kwako wewe? Hiyo ina debate. Okay, yani kwa mfano mimi sasa Koi ni godfather wangu kwenye stand up. Evans Bukuku vivyo hivyo. Kwa nadhani ningeenda nao wawili. Unawazungumziaje makomedian wa zamani kama wakina Kingwendu, Bambo, Mtanga na wengine? Okay, ni watu ambao wamenyoosha njia ya sisi kuja sasa hivi kama comedians, lakini kwa kuwa walikuwa wafanya stand up kidogo, kwangu mie haileti sana, lakini bado wana mchango mkubwa kwamba wameonyesha tasnia ya comedy ipo tangu miaka hiyo. Kwa sasa hivi recognition yake imeongezeka, lakini mchango wao bado upo vile vile mkubwa. Lini tutegemee kwamba na wewe labda utafanya iftari ya kuwaita watu kuja kufuturu kwako, au ni namna gani ambayo umejipanga mwenyewe? Sijajua miiko yake. Kuna mtu alimuuliza ndani hivi Mkristo anaweza akaandaa iftari, akasema hata yeye hajui. Kwa hiyo nitaangalia kama miiko inaruhusu,
Maana sio tu kwamba ukiwa na uwezo unaweza kaandaa, labda miiko inakataza. Kwa hiyo ikiwezekana nitaandaa. Ukaribu wako na Ndaro na Steve Mweusi ukoje? Wale wanangu sana. Alafu ndo ameniinspire mimi kupiga content za Instagram, TikTok, wapi. Kwa hiyo na respect sana. Baada ya kuchukua tuzo kubwa ambayo inakuendeleza kufanya kuendelea kuwa mkubwa, familia na marafiki wanaokuzunguka wanasemaje, na thamani yako imekuwa kwa kiasi gani? Uzuri sasa hivi thamani imekuwa kubwa kwa sababu ni tuzo ya kwanza kubwa ya kwanza na kubwa ya comedy Tanzania, na mimi ndo nimeshinda overall. Kwa obviously mimi ndo kama nipo juu pale ambayo kizungumza